kabla mtu hajaongea, kabla mtu hajaimba, akiingia hivi attitude yake ina take attitude atakayokuwa nayo inachukua attention ya majaji. Muonekano wake, attitude yake akiingia, akianza kuimba, hata kama majaji wako distracted, utaona wamepay attention. Kwa hiyo ni attitude nzuri ni kitu muhimu sana, na hiyo inachanganya attitude, personality, looks. Tunakupa attention, tunakuangalia. Then ukiwa unaweza kuimba, hiyo nayo ni plus. Lakini first thing ni attitude yako na muonekano wako, hiyo inachukua attention ya sisi majaji, na hiyo ni experience na you about the judges. Hakuna mtu ambaye anaingia na attitude yake ya kisanii na muonekano afu wajaji wa muigno watampa, yani straight out utaona wamemsikia, wanamwangalia.